Naji Media Center, Stonetown Cafe. Mapisi ya kuvutia, kamenda kame. Stonetown Cafe. Assalamu alaikum, natumaini yote hamjambo, karibuni tena katika kipindi chako pendwa cha Stonetown Cafe, yani mkahawa wa mji mkongwe. Kama mnavyojua, katika kipindi hichi huwa tunazungumzia masuala mbalimbali kutoka Zanzibar, ikiwa ni urithi, utamaduni, historia na mambo mbalimbali, pia na watu wa Zanzibar. Kama kwa hiyo katika vipindi viwili vilivyopita tulikuwa tumejikita katika kuzungumzia hili soko la Darajani Souk. Kwa hiyo katika kipindi cha sehemu ya pili kilichopita, kabla hatukumaliza, tuliwaahidi kwamba tutakuja na kipindi cha tatu. Tulitaka tupate muda kidogo ili tuweze kufanya na sisi uchunguzi wetu na kuona yale tuliyozungumza katika sehemu ya pili, je, ni kweli? Na Bi Madina ambaye ni director wa hifadhi za mji mkongwe alimtaka bwana Abu ende ofisini kwake, na tunaomba radhi kwamba wiki iliyopita hatukuweza kuwaletea kipindi hichi kwa sababu hizi. Tulikuwa bado katika harakati za kutafutana na kwenda ofisini na kufanya uchunguzi wetu. Kwa hiyo bwana Abu alipata nafasi, amekwenda ofisini, na katika kipindi hichi atatueleza kitu gani hasa amekutana nacho huko. Mimi ni Najma Hamis kutoka hapa Ujerumani, na wakaribisha karibuni, na mwenzangu Ahmed Rajab atakuwa mratibu kama kawaida yetu. Napenda kumkaribisha yeye ili aanze rasmi kutufungulia kipindi hichi. Karibu. Asalamu alaykum watazamaji wetu na wasikilizaji na washirika wetu, Sheikh Abu Shani, Farmuk Singh, Alhaji Hamza Zubair. Kwa mara nyingine nyote watatu tushakutana hapa, wawili kwa mada hii ya Darajani Souk, na Farmuk husu na makazi za babu yake ambazo pia zinahusika na hii, kwa sababu yeye nafikiri ndiye aliye chora lile jengo la Darajani Souk, ama sivyo Farmuk? Ndio, yeye ndo msanii wa pale, msanifu wa jengo lile. Na kwa hivyo tutaendelea na mada yetu, tukutumai kwamba Bibi Madina kutoka mamlaka ya inahusika atakuwako kuendelea na mazungumzo yetu, na ilikuwa kwa hakika kwa sababu yake yeye kwa mtuliko tufanya hichi kipindi cha tatu, ili aweze kujibu maswali ambayo bwana Abubakar Shani alikuwa aenda ofisini kwake asome nyaraka fulani atazopatiwa, alafu tuendelee na mjadala. Lakini kwa sababu anazozifahamu mwenyewe hakutokea, na tunaye bwana Farmuk, tutaendelea na mazungumzo yetu. Sijui kama mnakumbuka neno la mwisho katika mjadala uliopita, lakini Najma alisema tupate kabla ya kupoteza. Mwanabu, endelea na hiyo, tupate kabla ya kupoteza. Mimi nilikwenda katika nani, katika ofisi ya Bi Madina kwanza. Nimebahatika na nafikiri Sheikh Hamza anasema kulikuwa na satellite kini monitor mpaka naingia katika lile. Nimefika. Naam. Nashukuru. Nimeelewa, isipokuwa tu DG ana shughuli nyingi za kikazi, alimwakilisha stafu ambaye alimwachia hizo taarifa ambazo yeye alitaka kunionyesha ili ziweze kuwa chachu au ni katika maendeleo ya mazungumzo yetu ya leo, kile ambacho tumeacha katika part 2 ya mjadala wetu huu wa skuli ya Darajani. Kwa hivyo unaanza kuwa kazi shughuli nyingi ndizo zilizomzuia asihudhurie hii leo hapa.
nasema inaweza kuwa shughuli nyingi ndizo zilizomzuia asihudhurie leo. Naam, na ana kazi, manake tumepata taarifa kwamba kuna board meeting ya UNESCO Tanzania inafanyika, therefore for the 3 days atakuwa katika hicho kikao, kwa sababu yeye alitarajia leo asubuhi nionane naye kwa kwa kidogo abu sema nikabili mimi huko, kwa sababu umekaa upande uso wako. Naam, sasa ya naam. Kwa hivyo tutampa udhuru huo, na udhuru una hoja nzito kama na kazi hizo. Sasa wewe ulipofika katika nyaraka ulizoziona, umeridhika? Nimeziona ramani, kwa sababu tulikuwa na issue, ilikuwa inataka clarity, ambapo dai kubwa lilikuwa likizungumzwa kwamba mimi nazungumza kitu cha zamani. Sasa hivi kuna master plan mpya. Hii mimi sioni kama kuna master plan mpya. Kuna conservation management plan, ambapo baada ya kutengeneza ile master plan, yani mpango wa kuhifadhi, mpango wa usimamizi wa kuhifadhi, mamia kile ambacho kilikuwepo. Mm. Na kama kitakuwa kimefanywa tathmini mpaka hapa kilipofika, vile vile kitataja kwamba hii master plan imewezwa kufanikishwa kwa kiasi asilimia gani na kwa asilimia gani imeshindwa kutekelezwa, na baadhi ya maeneo ambayo yaloshindwa kutekelezwa kwa sababu gani pengine zitatajwa, na mle ambapo mmekosewa kutekelezwa kwake mtasema, ambapo ndo kama kumbukumbu yetu tulipoanza mazungumzo ya siku ile tulisema kulikuwa na 6 action area ambazo zilitakiwa ziwe developed kutokana na conservation master. Lakini katika hizo tayari kuna 2 au 3 zimeshafanywa ndivyo sivyo. Zimeshindwa ku comply na ile master plan. Ikaweko Park Hyatt Hotel, tunakuja na katika gate la kuingilia katika bandari ya usafiri wa vyombo hivi vya sasa vya mwendo kasi, ambapo ferry boat hizi, na pale palikuwa na plan yake. Lakini vile vile ramani ukiangalia imeweza ku implement ujenzi wa sea front wall, tumeweza kujenga na Forozani. Tunapokuja zetu mali Darajani ni moja katika action area, lakini action area ile mpaka hii leo imeshindwa kuwa implemented na imeachwa, na ndio sasa hivi kwamba baada ya kuwa imekuwa review panahitajika kufanywa development pale eneo katika eneo hilo. Lakini tayari kuna mwelekeo wa mapendekezo ambayo yako tangu 2017 kwamba wanatakiwa waende na local plan ambayo inaitwa ngambu tuitakayo, ambayo pale pamependekezwa kwa ni green belt. Sasa hiyo hayo mapendekezo kutoka kwa nani? Hayo mapendekezo unayotaja yametoka kwa nani? Nani aliyetoa? Ni UNESCO, nazungumza mimi. UNESCO yeah. Kana tatu wazi tu. Naam. Upo, na kwa sababu 2017 waliambiwa wa halt permanent any development inohusiana na mambo ya, na kwa sababu hiyo tunaoizungumza ile eneo lilikuwa hiyo ni buffer zone. Sawa. Sasa Africa Cape mradi unaotaka kufanywa, ndio nikasema bora kwanza bila kuweka comment yoyote niangalie technical IT vipi transfer kwenye device 1 ili nilete hapa sasa hivi kwenye ukumbi, and then kwenye ukumbi tutaziweka zile, alafu tutazitizama, alafu tutaona kwamba hii stage ambayo ipo inataka kufanywa inataka kufanywa eneo gani. Wamezungumza skuli ya Vikokotoni vizuri, skuli ya Vikokotoni na maana mapendekezo yamestick vile vile haitovunjwa, hakuna kuvunjwa skuli. Lilokuweko hapa kama nimefahamu vizuri, bora nisiseme ni TH kitu ambapo mtaona. Kifupi, wanapotaka kujengwa sasa hivi kama ndo sahihi ramani ya Africa Cab, ni ile eneo ambalo lipo mbele ya uwanja wa CCM ambao ni public space hapa. Kule ndo kuna kutaka kwenda kujengwa sasa hivi. Na omba bora nisite, alafu nitume kwa Najma, alafu Najma yeye anaweza akatia. Haya. Sawa. Naam.
Najma. Ninachokipata mpaka sasa hivi kwamba wamepewa ruksa ya kuweka holding, hawajapewa kibali mpaka sasa hivi cha kujenga. Akijatoka go ahead kutoka UNESCO, neither katika idara ambayo husika DCU, Development Control Unit, haijatoa. Jana tulipata ujuzi Africa Cable ilifanya presentation bali ili waruhusiwe kujenga, wakaambiwa kwamba okay, katengenezeni hichi na kile. Bado tunasema taratibu za ujenzi zinashindwa kufuatwa kwa sababu kuna mpango mkuu ulikuwa huo ndo kitu muhimu uangalie, alafu je una comply na hicho kitu. B kwamba kuna 21 days public notice iwekwe pale, ambapo hiyo ndio itatoa access kwa kila raia ambaye anataka kutoa comment yake juu ya ujenzi ule pale unaotaka kufanywa sasa hivi. Lakini ramani inatuonyesha pale kuanzia Darajani mpaka tunapofika kwa Mispatungwa, hakutoguswa. Kuna kuguswa, kunaonekana wazi ni eneo la mbele la CCM Kiswandui, na sijafahamu bado ile miti kama itanusurika au haitonusurika. Naomba nifike hapa alafu niweze kuupload hicho kitu ili kionekane, watu waweze kucomment zaidi. Na vipi Pramuku, wewe katika hayo uliyosikia mpaka sasa, maoni yako ni yapi? Labda kwanza nizungumzie historia ya Darajani. Actually Darajani school ilijengwa katika 10 year plan, development plan ya ambao ilitake off katika 1946 mpaka 55. Na hii ilifanywa makusudi kwamba wasaidie community hizi ambao walikuwa ni native wakati walikuwa wengi, kuwafanya kwamba waone kama wale wakoloni waliowatawala walikuwa ni watu wazuri na wanataka kuwasaidia watu walikuwa wengi. Na hii ilitokana na kwamba kabla hapo Ing'ambu kulikuwa kuna native law ambayo ilikuwa inakandamiza wakazi wa kwetu pande wetu. Sasa ili baadaye wakazi wa kulikuwa na native law ambayo haimruhusu mkazi wa kule kujenga nyumba ghorofa, kuweka maji ndani ya nyumba yake na kadhalika, na umeme vile vile kulikuwa na masharti fulani. Lakini baadaye hizi ni sheria za Uingereza, za koloni ya Kiingereza, ukoloni. Mimi sitaki kutaja watu, lakini ni mkoloni alikuwa. Ndio. Walofanya baadaye wakaona kama sasa ishapo yamezidi, ndio wakafanya project hii ambayo katika project hii ilikuwa inaitwa 10 year development project ambayo in take off 1946 baada ya vita kuu ikaishia 55. Katika project hii ndio ilikuwa ndio imeingia hospitali ya Mnazi Mmoja, ikaingia Darajani school, health class school na kadhalika, ili kufanya wale wananchi walio wengi waone kwamba watu hawana nia mbaya juu yao, na ilikuwa ina historical value. Na nyingine ambayo kinonchangaza bwana Ahmed kwamba sisi bado Zanzibar hatujafika viwango vya wanafunzi 45 kwa mwalimu mmoja. Sisi bado tunahitaji walimu wa ziada, tunahitaji shule za ziada, tunahitaji na madarasa yaongezeke. Sasa badala ya kuongeza, naona hii wanapunguza idadi hiyo, na sijui ndio maana sasa hivi nasikia hata matokeo kumpo yamekuwa magumu sana, yakuwa mazuri, na lazima tutafute source ya problem zetu ili tuweze kutatua matatizo. Na nafikiria ile skuli kuiondosha pale itakuwa hasara kubwa ya kihistoria kwa Zanzibar, itakutana nayo kwa sababu pale watu mashuhuri wengi walisoma pale, watu kama alikuweko huyu Dr. Hamoud Alhari ambaye alikuwa mtu mkubwa kule Omani, watu kama wakina Saidi Maresa, watu kana Gutna hao na kadhalika, hata Hamza Zuberi naona alichoma pale. Kwa hivyo nafikiria wangei preserve ile ili, na nakubaliana wazo la ndugu yangu Hamza Zuberi kama shule ile ifanye makumbusho ili vizazi vijazo waweze kuona yale matatizo. Ina historia nyingi na kuna mambo mengi ambayo yamejificha. Na nashangaa, mi nasema wazi kwamba imani juu ya Stonetown Authority ni kidogo imenipungua, kwa sababu kuna news nyingi zimefanyika mjini. Na hivi sasa Parmugu umezungumza kuhusu hasara za kihistoria, hebu tumsikilize Hamza atupe hasara au pengine labda faida katika upande wa mazingira au mazingira. Okay, asante sana. Unajua kwamba kabla hili swala lako sijalijibu, hebu nigusie hivi vitu viwili, kwa sababu tuko katika mazingira. Kuna environment impact assessment, athari ya kimazingira, alafu kuna heritage impact assessment.
Sasa hebu tujiulize, hizi kama zilifanyika, zilikuja na hilo ndo swala la kwanza. Manake kama tunazungumza ulikatika kidogo pale, nafikiri ukitaka kusema ikiwa zilifanyika tathmini hizo zilikuja na mapendekezo gani? Kabisa. Kwa sababu ikiwa walikuja na mapendekezo ambayo yana mshiko, basi ni masikitiko kuona haya ambayo yanatendeka. Kwa sababu gani nasema ni masikitiko haya yanatendeka? Kwamba hizi zaidi haziangalii mazingira tu, inaangalia na jamii inoishi katika maeneo yale ambayo watu walikuwa kiishi. Ghafla tu, hapo tutazungumza, ghafla tu, juzi imenyesha mvua kali sana, kwa masaa matatu tu, ilinyesha usiku, ikanyesha na asubuhi, kwa masaa matatu tu. Kama ilifanyika tathmini ya athari ya mazingira, na ikaja na kutoa mbadala, alternative, na ikaelezea vipi namna ya kuepukana na matatizo, mitigation, basi pasinge kuja bahari kama ilokuweko, kwamba ule ukanda wote ule wa Darajani ule ujezako mpaka Holis Road, alafu uchukue Holis Road unakwenda zako mpaka Mlandege, kote kulijaa ghafla tu. Sasa ukasema kwamba mvua ile ingelala juu ya paa pangekuwa ni hatari kubwa sana. Kwa hivyo kwamba zikiwa hizi zimefanywa, athari ya mazingira, tathmini ya athari mazingira, environment impact assessment na heritage impact assessment, yani basi, ya turathi, ya pili ni ya turathi, basi pasitwe kwanza, pasifanywe lolote, yapitiwe yale walioeleza, ili kwanza tuihami, tuihifadhi hii hali nzima iliyokuweko, alafu tutatizama wapi tutaendelea, na tutaendelea zaidi sisi kuja na mapendekezo. Kuna nawaambia mimi wenzangu, sisi wananchi, ni nchi yetu, nchi inatuuma, tunataka tuione nchi yetu inasonga mbele, nchi yetu tarehe yake inabakia. Kwa hivyo haya tunayozungumza ni katika hayo yanayozunguka, si kwamba sisi tunazungumza kwamba ni tunapinga kusiona kitu, la, tunachozungumza tunataka kwanza tuhifadhi tarehe yetu, ya pili tuhifadhi jamii yetu, ya tatu tuhifadhi mazingira yetu. Hayo ndo muhimu katika mjadala huu. Naam, kwanza kwa hakika ningependa kuainisha kitu kimoja hapa, kwamba hii Naj Media Center ni taasisi huru ya fikra kuhusu mambo ya siasa, uchumi, utamaduni, mazingira, mambo yote ya kimaisha na yanayohusu zaidi visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Kwa hivyo hatufungamani, au hii taasisi haifungamani na chama chochote kile cha siasa, na si kazi yake kupinga kuwa chombo cha upinzani, lakini ni chombo cha kutahadharisha vile vile pakionekana kwamba kuna hatari ya uharibifu wa hayo mambo kama uliyotaja, aliyotaja Parmuk, historia yetu kufujika, kupuuzwa, wewe uliyotaja Sheikh Hamza, ya mazingira na turathi zetu kwenda kombo kwa kuchukuliwa hatua ambazo zitafuja mambo kumbukumbu kama hizo. Kwa hivyo tusichukuliwe, na imeanzishwa na mwenyewe Bi Najma Said Khamis ambaye ndio mwenye kuendesha vile vile. Kwa hivyo tuwe wazi kwamba sio chombo cha upinzani, lakini ni chombo cha afkar, cha fikra, na kila pakua kwa fikra nyingi zikichanua, maua yakichanua, ndipo maendeleo yanapozidi kupatikana. Tukiwa tunamsubiri Bwana Bushani, nafikiri tupate kupumzika kidogo kwa kipande cha muziki mpaka atakapokuja. Thank you.
Haya, Sheikh Abu, unaona usharudi na ramani zako. Sasa hebu tuambie hapo. Hiyo tunaiona hapo unasema conservation and heritage management plan ambao uligusia kidogo pale. Hebu tueleze zaidi. Okay. Kutokea kufuatia mazungumzo ambayo tulizungumza juzi katika part 2 tulikuwa tukizungumza kwamba tukisema kuna master plan mpya. Lakini hakukuwa na master plan mpya. Kilichokuweko ni ku review master plan na kutengeneza management ya ile existing master plan ambayo yani walipitia ile iliyokuwako. Iliyokuwepo. Lakini sio kwamba ni mpya iliyotungwa upya, sivyo? Hakujatungwa kitu kipya. Kuna Zanzibar Stonetown Conservation, uhifadhi wa turathi na namna ya kuweza kufanya nini management kusimamia. Na title kubwa chini ni management plan. Mhm. Hichi ndio kilichokuwepo na eneo linaonyeshwa lilokuwa earmark hilo ndio eneo hilo lilofanywa ile conservation master plan. Na ndio eneo lilokuwa declare official kwa gazeti la serikali kwamba ile eneo ndio eneo lenye turathi ya mji mkongwe wa Zanzibar, na ndio lilokuwa inscribe hilo eneo hapo linaonekana lilokuwa earmark hilo hapo. Nafikiri kwa elezo hayo tunarudi tena au tunaendelea sasa kuweko na part ya pili ambayo nafikiri itakuwa tayari ingeingizwa tena vile vile tukaonyesha sasa hivi ilo eneo linazungumzwa nini katika hii management plan. Maelezo yake ingekuwa vizuri sasa hawa wasimamiaji wahusika kina mamlaka husika watueleze wao, sio mimi sasa hivi. Mimi singetaka kusema sasa hivi sana haya mambo kwamba mimi najifika haya mambo. Wao waje watueleza kama sasa hivi eneo hili sisi tumelikusudia kulifanya hivi, kulifanya vile, kulifanya hivi. Kama hii management plan inavyotueleza. Lakini kwa kuwa wao hawapo, mimi nitagusia kitu kimoja labda. Haya. Kwamba katika action area tulizozitaja, katika eneo hili hapa kilichotakiwa na state party iendelee na local plan yake ambayo imekusudia kuifanya hapo, ambayo inakuwa rifaa kwenye ngambu tutakayo, na hapo palikuwa panahitajika kufanyika kuwa ni green belts pamoja. Yaani ni mahali ambapo patakuwa na miti tu au bustani, si mahali pa kujengwa jengo lolote lile hapa. Na ndio kitu ambacho kilielezwa kule. Lakini sasa tukiendelea katika kuziangalia hizi ramani, ni kweli ni action area kama wanavyosema, kama la bandari, eneo la wapi, wanatakiwa wa submit. Hivi sasa hivi wamesubmit ambapo ni michoro naweza kusubutu kusema walo developer Africa Cup ambayo mpaka sasa hivi haijajibiwa. Na ningeomba sasa hivi clip tukokuja tusiziangalie tena hizi, tuangalie hayo mapendekezo ambayo sote kwa pamoja tuyaangalie, alafu tuseme je, haya yanaendana na haya tunayozungumza au yaliyozungumzwa au yaliyokubaliwa. Nafikiri tungefanya hivyo tungeweza kurahisisha uelewa nini kinachotaka kufanywa kwa sasa hivi. Lakini kabla ya kufanya hivyo, labda naona kwamba Sheikh Hamza una chochote cha kuongeza. Yeah, naona kama mdomo kidogo unataka kusema kitu. nacho cha kuongeza. Haya. Unajua turudi labda kwenye ile ramani, Abu atuambie ile green iliyotiwa ni kitu gani, au tuambie tu ile green ina indicate kitu gani ya eneo lenyewe, si ndio? Abu. Na Abu, si ndio? Haya maeneo ya kijani ni maeneo ya wazi haya. Maeneo ya wazi. Mbapu. Okay. Aha. Ukiangalia huku nyuma yametajwa huku kuna okay. 24 kuna namba hizi. Okay. Hili eneo kubwa kabisa ni eneo
maarufu la Mnazi Mmoja. Okay. In between hapo pana ile jengo la baraza la wawakilishi la zamani ambayo Karimje. Alafu tuna kingine nyingine ni Kiswandui hiyo hapo. Kiswandui, okay, it's fine. Tukimaliza hapo tunaanza sasa barabara hii ambayo inakwenda zake Michenzani. Kuna ia eneo ambalo linatakiwa kufanywa hizo local au project ambazo zitatakiwa zicomply na hiyo tunasema ngambo tuitakayo, ambapo pana marki rangi buluu hapo, ambapo kama rangi ya buluu kama sikosei hiyo. Okay. Siwezi kuitoma namba ngapi, ungekuweko wenyewe ingetusaidia zaidi nasema, ambapo hapo unaweza kuona vile vile skuli ya Darajani iko na skuli ya Vikokotoni ipo, ambayo imekuwa same. Skuli ya Vikokotoni shape yake kama alphabet E, ambayo metoka nje ya ia mark rangi ya purple hiyo. Ndio. Na rangi brown. Ndio. Inaonekana hapo? Ndio, okay. Iko hapa. Inaonekana. Hapo liko juu na blue liko chini. Ya Kokotoni. Na inofuata mbele ni ya Darajani. Skuli alhamdulillah hazitokuwa na disturbance ya mradi huu ambao sasa hivi tunataka kuja, ambapo sasa umeona kwamba imeingizwa huu ili eneo lililotaka kufanywa hivyo limo ndani ya sasa eneo la makao makuu. Okay. Unajua kilichokuweko na mwenyekiti ni kwamba kinachoendelea sasa, kinachofanyika, ile dhana nzima ya wananchi nikiwa na mimi kwamba eneo lilozungushwa mabati itakuwa ni sehemu ndogo sana ambayo ndio mtofanywa hayo maendeleo development. Development inaanza kutoka skuli ya Vikokotoni, inakwenda zake mpaka pale palipokuwa Donge, hoteli ya Donge, na iliwahi kuwa Barclays, benki ya Barclays, ambapo zamani eneo lote hilo lilikuwa limezungukwa labda na vichaka vya mitunguja. Sasa nachokifikiri, ili tuende vizuri, hii yote tumeshaiona, hebu tuende na mapendekezo, recommendations, zinasema nini? Kwa ufupi kutokana na ule asema Shakabu, Abu ndo wasema, ni kwamba kuingizwa kwa skuli ya Darajani au kufanywa hayo yanayotaka kufanywa si halali kwa mujibu wa makubaliano na mpango huo, kwa lugha nyepesi. Mimi sijafahamu umesema kuingizwa kwa skuli, kutokana na ule asema kuna maana kwamba hayo yanataka kufanywa kwa Darajani school au skuli ya Darajani si halali kwa mujibu wa mpango huu. Siwezi kujibu moja kwa moja, lakini pengine labda nimefahamu kwamba wale walokuwa wakimiliki zile container pale ambazo zimezunguka ile nini ya mbele ya pangozi au sistema au Kiswandui, wale ndio wafanyabiashara ambao wamekodi, wanajua walipokodi wenyewe. Ina maana wamepelekwa skuli ya Darajani temporary kwa kipindi cha mpito tu mpaka ujenzi kama utaruhusiwa, wakimaliza watarujishwa katika hizo mole au hizo suka ambao wanajenga wao. Lakini jambo moja labda na mimi niingilie kati Abu kidogo na mwenyekiti, ni kwamba ile skuli ya Darajani kuingizwa kwa hawa waloondolewa kule mapipa ngozi kuletwa huku, yale matumizi ya ile skuli yenyewe kule chini kumeanza kubadilishwa ili kuweza kuwaweka wale wafanyabiashara ambao kama walikuwa wakuweko wale wafanyabiashara, basi walikuwa waingizwe tu katika vile vyumba ili kufanya ile plani ambayo yeye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya Mji Mkongwe au hifadhi ya Mji Mkongwe alifurahia alipokuja na mapendekezo kwamba sisi tunataka iwe museum, na tukasema namna gani, na hiyo museum tulikuwa tunataka ifanywe bila kubadilishwa chochote, ibakie kama ilivyo lile jengo. Sasa ilipokuwa wameingizwa hawa, sasa kuna partition, kuna watu waliwahi kutupigia picha nini kinachofanyika. Sisi tunachozungumza, tulosoma Darajani na watu wa hifadhi conservation,
tunataka kama lile jengo la Darajani linaachiwa, basi libakie vile vile, ili tuje tuonyeshe turathi yetu kwa vizazi vijavyo. Ikiwa katika mwaka 1940 na tuliweza kuchorwa mchoro wa jengo kama lile, ambayo michoro inayojengwa leo haiwezi kupata kama mchoro ule, kwa sababu wewe Sheikh Ahmed umesoma pale. Hebu wewe niambie, upande wa kaskazini wa skuli ile kuna vyoo ambavyo vinahudumia kutoka standard 1 mpaka standard 3, na kule chini standard 8 mpaka standard 6. Kusini ambayo inapakana na skuli ya Vikokotoni, Arabic speaking, kuna vyoo ambavyo vinahudumia chumba cha 3 mpaka chumba cha 4 na chumba cha 5 mpaka chumba cha 6. Tizama fikra ya yule alojenga, ni fikra ya aina yake. Alafu tizama, kuna pale ghorofa ya kwanza ndipo walimu wanapokaa kuguru staff yao. Alafu tizama, walimu wale wanapokuwa na haja, sasa wanapanda juu, wanakwenda katika ghorofa ya pili, ambapo ndo alipokuwa mwalimu mkuu, headmaster. Ile kibakia itamfahamisha na atajivunia kizazi kilijacho katika karne ya 20 ilifanyika kitu gani, na leo tuko katika karne ya 21, alhamdulillah Mwenyezi Mungu katufikisha. Lakini watokuja katika karne nyingine, vizazi wetu wataona mirathi tuliyowekea. Kwa hivyo sisi tunachokitaka ibakie vile vile ile. Naona Farmuko nataka kuongeza kitu. Bado kwanza. Ala, nikifikiri umeonyesha mkono kama utaka kusema kitu. Tizama, tuzungumze jambo moja, turudi nyuma. Sisi watu wa zamani, Farmuko, Sheikh Ahmed, unajua ile skuli ya Darajani. Tukitoka skuli ya Darajani, kulikuweko na maduka, na moja katika duka maarufu ilikuwa ni Goodluck. Goodluck akiuza vitu mpaka kutoka South Africa, sharbati kutoka South Africa, mpaka alikuweko mchezaji wa timu ya kina Farmuko Kikwajuni akiitwa Huseni, jamaa Kihindi akichezea Kikwajuni akiitwa Huseni Goodluck. Sasa tizama, sisi tulianza kupotea wenyewe, na ndo yametufika haya yalotufika, kwa sababu yale maduka yalokuweko, alafa lile eneo tupu kufika Darajani skuli lilikuwa halijaguswa. Sasa kuwaachia watu kulivamia, alafu wakaeka makantena, alafu wafanya biashara wakaja, ndipo tulipokuja kuleta mkorogo. Alafu ndo hiyo sasa, hatujui tuwapeleke wapi, tuwatie Darajani skuli. Kwa nini tuwatie Darajani skuli wakati pale Komba Wepya pale walipelekwa watu? Kwa nini wasingechukuliwa pale wakapelekwa Komba Wepya, lile eneo likaachwa limetulia tuli? Kwa nini? Na hala pengine leo nimeona katika taarifa habari kwamba Chuini jana inajengwa soko jipya kabisa. Sasa ikiwa huu mji tunataka kuupanua uwe kama mji, kwa nini tunaubana kila kitu tunataka kukishindilia katika mji mkongwe? Na tulisema mara ya mwisho nafikiri swala hilo hilo, kwa nini kila kitu kiwe pale pale, pale kuna msongamano mkubwa katika eneo dogo ambalo idadi ya wakazi inazidi kuongezeka kwa kasi kubwa tena. Na tujenge ile, tuiondoe ile fikra kwamba watu wenye mpunga, watu wenye fedha ni watu walioko mji mkongwe. Kwa hivyo kwanza tufanye kila kitu mji mkongwe, alafu tena na kina sisi wa ngambo tuwe tunakuja tunachomekea. No, hii sasa ni nchi moja, watu wote ni wa aina moja. Sasa ikiwa hivyo, tuyapeleke maendeleo nje ya huu mji, na yameanza. Sasa kwa nini tunasita, tunang'ang'ania hapa hapa? Hilo ndio swali nakuuliza. Abu amefanikiwa kurudi. Hebu tuzungumzie mapendekezo. Nafikiri umeatalii kidogo, unayajua yaliyotolewa na mamlaka inahusika. Nimekusikia. Haya. Mapendekezo ina maana sasa hivi kuna hiyo process, wanaendelea kujadiliana kitu gani finally kifikiwe. Lakini hali halisi ndo kama hivyo mnavyoiona hapo katika picha hiyo hapo, ambayo hiyo ni kama site plan. Ukiangalia mkono wako wa kushoto ndo iliko skuli ya Vikokotoni, ukianza kulia unaelekea kwenye barabara ya Michenzani. Sasa eneo hilo litavyokuwa covered very massive, meliona
very mm-hmm. overcrowded inaonekana nafikiri. So hichi ndo ambacho Afrika Cup wanataka kukifanya au mradi huu uliopesishwa kwa sasa hivi na serikali washasaini kwamba hichi ndio tunataka kufanya pale. Kwenye picha hii hapa inaonekana hivyo. Nafikiri na picha nyingine zitatoa detail vile vile namna gani zilipo. Sasa hilo ndio tunataka kufanya. Sasa umesema mkataba ambao serikali imetia saini, imetia saini na nani? Imetia na hiyo kampuni, private company ambayo ni Africa, ambayo tumeona katika vyombo vya habari, tumeona katika gazeti la Daily News. Pamoja hizo taarifa ukisoma hata ile katika barua ndioitechi wanachozungumza Daily News kwamba wanajenga mobi huku sasa hivi unakuja kupata taarifa nyingine, kunakuwa hakuna maana yake kitu ambacho kimesimama. Imekuwa kwa lugha rahisi, badala mtu kuanza kuvaa socks akavaa viatu, inaonekana kavaa viatu alafu juu ya kiatu anaweka socks sasa. Lakini kuna jambo moja abu, acha tujadili. Africa Cup ni mkandarasi, mapendekezo yametoka kwetu. Sasa ni kweli mapendekezo haya yametokana na kazi ambazo zimefanywa wataalamu wetu kwa kutumia zile nyenzo kama IAE, kama Heritage Impact Assessment, ni hakika zilitumika, au ile Master Conservation Plan Heritage Management Plan ilivyozungumza. Kwa sababu huyu ni ameitwa aje ajenge tu, ni mkandarasi, imetolewa tenda, yeye ameshinda, anajenga yeye, hatumhukumu, tujihukumu sisi. Sasa haya yalitupelekeaje na tulikiuka kitu gani? Mimi hili ndio swala la nafikiri taarifa sahihi, mkandarasi na investor ndo huyo. Okay, mkandarasi. Lakini hiyo ni dhana abu, huna hakika. Huna hakika. Kwa sababu katika ile barua au gazeti zeti linaeleza, au ukisikiliza vile vyombo vya habari ndio unavyopata hiyo kwamba Africa Cup yeye ndio investor. Na hiyo barua kama utakuwa nayo katika attachment ya bonini yangu, iko hicho kitu kimeelezwa kabisa katika picha ya mall inaonyesha kwamba watu wanatoka na mikoba kwamba ni Africa Cup ndio investors vile vile. Hiyo najua hivyo kwa taarifa nilokuwa nazo, unless kwamba hiyo si sahihi, lakini hizo kutokana na vyombo vya habari ambavyo tumeusikia. Labda mimi niingilie kati. Mimi kwa miaka 19 kabla sijastaafu nilikuwa nafanya kazi katika kitengo cha elimu ya mazingira, environmental awareness. Sasa katika environmental awareness, tunapotaka kufanya chochote cha mazingira, tunaandaa program tunaandaa program yenye kuendelea ya kuwafahamisha wananchi na kuondosha katika maji ujaweka kule. Parmuko, weka mute speaker yako kama unazungumza. Tunawaeleza watu, tunatengeneza program za radio, tunatengeneza program za television, tunatoa makala ili kuwafahamisha wananchi nini kinachoendelea, na ili kuwafahamisha wananchi waondoshe dhana zao za barazani. Sasa kutokana hatuna taarifa za kujitosheleza juu ya nini kinachotendeka pale, utaambiwa si yako maelezo pale. Kila mtu anaweza kufahamu maelezo, kila mtu anaweza kusoma mepo akajua. Tunahitajia taarifa tutolewe katika kipindi cha redio, tunatakiwa tutolewe kipindi katika televisheni, na sisi tulikuwa na kitu manke mambo mengi tunafanya katika vijiji, village meeting, labda tuite town meeting, shehia tuzikusanye, tuwaelezee ili watu wafahamu kinachoendelea. Sasa abu, wewe unaniambia kwamba investor ndio mwekezaji ndio mwenye mali, lakini wengine wanasema la, mjenzi mkandarasi ni mwingine na tajiri ni mwingine, ambaye tajiri kamweka huyu Afra Cup, halafu kitochofanyika kitopokuwa tayari ndio yeye huyo atawakodisha watu wengine.
Watu wengine wanasema, ndio unaona hizi dhana zinakuwa potofu, wengine wanasema ni umiliki wa ubia, John Share. Sasa hatujui kipi ndo kipi, ndo tulipenda mkurugenzi mwenyewe wa hifadhi wa mamlaka mji mkongwe alikuwa kaya tufahamishe, tuweze kufahamu, kwa sababu ujumbe wa kipindi hichi tulofanya programu mbili, kila unamkuta anasema yake na anatupongeza, wengine wametutoa makosa, lakini imeonyesha hichi kipindi kimeleta athari fulani juu ya kile kinachoendelea. Armuk Singh. Ndugu yako Ajit Singh akifufuka leo akaona hali inavyokwenda, atafikiri nini unafikiri? Mimi maoni yake atakuwa. Kweli ni jambo linasikitisha sana, na kama hii inatokea hiyo ndio useme. Nafikiria hata kuridhika na hayo tunaona, na tunaona yanayotokea kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana, na bahati mbaya hawa watu walisimamia hivi vitu hawafahamu mbele wa vitu hivi. Hebu kwa ufupi, kwa kweli angesikitika, na hata sisi wengine ambao tunaoefu wa mji huu, jambo hili linasikitisha sana, na kuna mengi tu ambayo yanafanyika sio sahihi na si haifai kuendelea kuwepo. Kwa mfano, ndani ya soko pale ndani marketi wanataka kufika ile cold storage pale Mchambawima, kuna nyumba imevunjwa nzuri tu, ni kwa aina sababu ya kuvunjwa, haipo sasa hivi, wanajenga concrete. Kwa hivyo kuna news nyingi zinafanyika, na kwa kweli ni jambo haliridhishi. Nafikiria iko haja ya kuchukuliwa hatua ya kudhibiti hali isiendelee kuwepo. Katika mazungumzo yako na babu yako kuhusu mchango wake katika ujenzi wa mji mkongwe, ni jambo gani ambalo utalikumbuka lilozungumza kuhusika na ujenzi huo nafikiri? Kwa kweli katika kazi ambayo alikuwa anajisifu, kazi nzuri ambayo alifanya ni jengo la Helsinki School pale. Kwa kweli pale pana usanii mwingi, pana mambo mengi pale ya kwenda kusoma, na kwa kweli ile ndio jengo ambalo yeye alikuwa ameridhika nalo. Na vile vile jengo la Ngome Kongwe sehemu ya mbele, ile sehemu ukiangalia inalingana na jengo la nyuma. Kwa hivyo na sehemu ile vile na pale, najua Abu alikuwa anafahamu pale babu yetu alikusudia pafanye nini, ilikuwa ifanywe ile kama ni hoteli hivi, meli za kitalii zimekuja, angalau wale wazee wakitaka kupumzika waende katika hoteli kama ile, bila kuharibu ile mandhari ya pale. Kwa hivyo kuna mengi ambayo aliyafanya ambayo angekuweko sehemu, nadhani tulikuwa tunasikitisha, na pengine angesema kitu kuhusu haya tone. Sasa Abu, tunaelekea wapi hivi sasa? Nafikiri tumefika pahala pazuri kwa mtizamo wangu mimi, na kama tunakumbuka katika Part 2, mkurugenzi mkuu wa mamlaka alikuwa akiinsisti kwamba wanataka michango yetu ambayo isaidie katika kufanya lile swala liwe zuri zaidi. Na tuombe nafasi hiyo tupewe sasa, public opinion ipewe nafasi hiyo, pabandikwe notice ya siku 21 pale. Ikisha kubandikwa public notice, wananchi wako huru kwenda kutoa maoni yao, either individuals au collective. Watajitayarisha, wapatiwe access ya kuona michoro yote, alafu waandike, warejeshe ndani kwamba jamani, tulioona ni hili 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 na hili, na hili litaleta impact hii, hili hapa litaleta hili, hili litafanya hivi. Nafikiri kama part 3 tutafikia hapo, kwamba tupewe hiyo nafasi, wananchi sasa washirikishwe na wao katika hali hii ambayo tushafika sasa hivi. Nafikiri itakuwa imependeza, na itakuwa tumefika kwamba tunakwenda njia yetu pamoja sote sasa, badala kwamba kuna njia moja tu kwamba sisi tunataka mradi huu uende hivi unavyotaka kwenda. Nafikiri mimi kwa sasa hivi naona hilo lina umuhimu hapo, lakini nadhani kwamba mamlaka inahusika itatoa fursa hiyo. Siwezi
ni swala la kisheria, kwa sababu linawafunga kisheria kwamba public despite yote atakao wamefanya finally 21 days note kabla hawaja launch wakati wana launch application yao kuomba kibali, wananchi wanatakiwa na wao wapate hiyo haki yao ya msingi ya ku comment, wapate access ya hizi information, na pengine zinahitaji maelezo mengine ya ziada ili pate kufahamika. So kama hilo litaweza kufanyika, Sheraja, amen, mimi nafikiri tutakuwa tumesaidia sana na mchango wetu utakuwa umefanya kazi nzuri hapo, na ndo tutatuleta sote kwa pamoja katika haya maendeleo, sababu ya maendeleo yako mengi. Tukimaliza hilo kuna bwawani vile vile, tukimaliza bwawani kuna hiyo bandari, tukimaliza hiyo kuna kizingo, kuna miradi ya, bandari zi. Bandari kuna watu wanalalamika, wanasema ile harufu ya papa na karafuu haipo tena siku hizi, pale itakuwa itapojengwa hiyo Forodhani pale, itapojengwa upya ile bandari kwa watalii tu. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana bila shaka ya kuzungumzwa ambayo yanaathiri urithi wetu, mazingira yetu na mambo kama hayo. Sheikh Hamza, sika una chochote cha kuongeza? Mimi nacho cha kuongeza vitu viwili. Master plan yenyewe hasa ilivyozungumza ilikuwa lile eneo lote lile Darajani mpaka tunaelekea Mwisho kule, tunaunganisha na barabara inakwenda makao makuu ya CCM, ilikuwa iwe ni ukanda wa kijani, green belt. Sasa katika hali hii ambayo tutajenga haya maduka, tunakuta kwamba ile dhana haipo, na hata ile miti ambayo tulikuwa tunatarajia sijaiona kama ya kutosheleza. Hapa nataka kugusia jambo moja zito la kimazingira. Juzi maeneo mingi yameathirika kwa upepo, na upepo unapopiga, kama tunakuwa na miti ama kama hapa nilipokuweko mimi nyumbani saa 10 tumezungukwa na mikoko, nini kinachotokea? Upepo unazuia kasi kwa kiasi fulani ya ule upepo kuvuma huko ardhini, wenyewe anasema wind breaker. Sawa, hilo la kwanza. La pili, miti inafanya nini? Miti inasaidia lile vumbi kunyonya ule uchafu. Kwa mungu bora zuia kidogo mike yako. Inazuia lile vumbi kuingia na kuathiri katika maeneo. Leo duniani kuna kitu watu wamekiita urban forestry, yani misitu katika miji. Misitu katika miji, katika miji kabisa watu wanapanda miti kwa wingi kabisa kwa mambo mbalimbali, kuzuia vumbi, kuweka hali ya nini ya hewa kuwa nzuri, kuzuia upepo kuathiri katika maeneo. Sasa katika dhana nzima hii dhana nzima ya swala hili la ujenzi huu mpya, unaona kwamba hata kile kidogo ambacho tulikipendekeza katika ngambo tuitakayo, na moja ilikuwa pale ni kuweka katika ukanda wa kijani, nacho hapo tumekitupa. Jingine tumesema kwamba ile bandari ya papa tunapoikumbuka, tunaikumbuka CJ namna ilivyo. Sasa hii yote inakuja inabadilika, na ile pwani mbovu ile nayo tutai reclaim, hatukatai. Dhana nzima tukirudi nyuma ya kuweka huu mji, ilikuwa pati iliyobakia, kipande kilichobakia ni kile cha pwani mbavu, alafu kipande kile kinafukiwa, kishafukiwa ndio inaungana na mtaa Funguni. Sasa tizama, leo Funguni imebakia hadithi, kesho kutwa pwani mbovu inabakia hadithi. Ni jambo moja lazima tukubali kwamba hatukatai maendeleo, hatukatai uhifadhi, lakini vile vile na turathi tunataka zibakie vile vile. Ikiwa kila kitu tunachokiona cha kale basi tukiondoe, basi Mwisho tutajikuta mikono mitupu, hatuna lolote. Nafikiri Parmoko utakubaliana na hilo. Na nikubali moja kwa moja, zungumzo mazuri Hamza anasema, na sina pingamizi nalo kwa kweli. Nafikiri ni jambo la busara kama talifanyia kazi, na mimi sina la zaidi isipokuwa kuwashukuruni nyinyi nyote kwa mchango wenu na muda wenu. Mmekuja mara wengine mara tatu hii, Sheikh Hamza na Sheikh Abu Shani,
Na Parmuk pia tunakushukuru sana tena kwa kurejea kuwa nasi. Na tumaini letu ni kwamba wakuu wanaohusika angalau japo kidogo watasikiliza sauti zetu na pengine kukubali mapendekezo yenu ambayo mmeyatoa hadi sasa. Na labda baadaye tutapojua kwa uwazi kabisa zaidi nini kitachofanyika na kitapoanza kufanyika, labda tuwe naye tena Bibi Madina kuendelea na mazungumzo yetu katika siku za mbele zijazo. Kwa hivyo kwa sasa nakushukuruni sana. Asante. Asante sana. Naam, nami ningependa kuwashukuru washiriki wote wa kipindi hichi cha Stonetown Cafe, hususan katika mjadala huu ambao tumefanya vipindi vitatu tukiwa tukikutana na nyinyi mwingine kama alivyosema Ahmed Rajab, mmehudhuria mara tatu, kwa hiyo na walohudhuria mara moja moja, lakini pia kwa wewe kwako Ahmed kwa kuratibu mjadala huu kwa mfululizo wa vipindi vitatu. Asanteni sana. Ni matumaini yangu kuwa kwamba tutasikilizwa na kidogo wahusika watarudi nyuma wakae chini ili kufikiria haya tuliyoyasema katika vipindi hivi vitatu. Mimi ningependa kuongezea tu kitu. Jamani, sio kila kitu Zanzibar. Target iwe watalii. Zanzibar ni kisiwa chetu sisi wenyewe wa Zanzibar. Sasa bandari ya watalii, mahoteli ya watalii, mji wa watalii, sijui mall watalii. Jamani, sisi tuna utamaduni wetu. Tuna historia yetu. Tuna urithi wetu, tuna vyakula vyetu. Tena tuko tajiri, ni matajiri wa historia, wa hivyo vyote nilivyopita. Kwa nini tunaifanya Zanzibar kila kitu kiwapendeze watalii? Kinavyotakiwa ni kwamba wao waje kutazama vitu vyetu. So sisi tu adapt kuwapa wao huduma ambazo tayari wanazipata kwao. Eh? Nani alikuwa hajaona jumba refu la ghorofa 20 au 50? Nani alikuwa hajaona mahoteli ya majumba na hivi vitu kwao vipo? Sisi tu offer vile vyetu, nguo zetu, mavazi, urithi, utamaduni, sanaa. Hivi ndo vitu vya kuupa kiupaumbele ili watu watalii waje wamiminike huku. Nchi za nje za Ulaya au Asia au Japani. Japani na majengo yake yote yale marefu. Tokyo, katika jiji kama Tokyo kuna kona chungu nzima ambapo kuna historia na utamaduni wa asili wa Japani ambao mamilioni ya watu ya watalii kila siku wanamiminika kuja Japani kutazama utalii asilia wa Japani. Kuna sehemu mpaka leo watu wanavaa nguo zao za vimono. Kuna Kyoto ambako haijaguswa, haigusi wala hairuhusiwi kujengwa majengo marefu. Sasa sisi tunataka jamani hizi akili za kutaka kuwaridhisha watalii tu niwakumbushe kwamba viongozi na wahusika mmewekwa serikalini na wananchi wa Zanzibar. Mmewekwa serikalini kwa kura za watu wa Zanzibar, sio watalii. Watalii sio wanaowaweka hapo. Kwa hiyo jamani, hebu tujaribuni kubalance. Eh? Tusijigeuze kwamba kisiwa cha utalii. Kwani si viko chungu nzima? Kuna Hawaii, kuna Bahamas, kuna Barbados, kuna Jamaica. Why don't we try to be unique? Kwa nini hatujaribu kuwa sisi, kuwa na chetu, hivi vyetu tulivyokuwa navyo, historia yetu, tukadumisha ili kuvutia utalii zaidi? Hatuwezi tu kila kitu ikawa tunafanya kwa ajili ya watalii. Watalii, Zanzibar yote inauzwa. Investors wanakuja. Jamani, Zanzibar ni ya Wazanzibari jo. Na watu wa nyumbani mkulokuweko huko, hebu jamani,
fikirini jamani, semeni, kwa sababu kama hamsemi ikiwa mambo yanakwenda hivi, mwisho itafika siku hivyo vijumba vyenu mtaambua mupishe watu walete waje wafanye ma project yao. Kwa hiyo amkieni, inafaa vitu vingine tukae tufikirie, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kupoteza asili yetu tulikotoka. Huwezi kukuta katika kila nchi unaokwenda, hapa Ujerumani, Wajerumani hawawezi kusema okay ngoje tu adapt watalii wa Kiafrika wanapenda nini. Kwa nini sisi bado tunaabudu tu? Are we still katika ile akili ya colonial syndrome? Tuamkeni, tuthamini vitu vyetu. Watavipenda tu kwa sababu ni vizuri. Kwa hiyo kutoka kwangu mimi ni hayo. Ningependa tena kuwashukuru nyote kuwepo nasi, na inshallah tutakutana tena katika kipindi hichi cha kahawa ya mji mkongwe, yani Stonetown Cafe, katika wiki ijayo. Asanteni sana na nawatakia mchana mwema. Naji Media Center, Stonetown Cafe, mapisi ya kuvutia, kane. Stonetown Cafe, kane na kane. Naji Media Center, kane na kane, asili na asili ya naji. Don't tell the cafe.